¡Adoro! Lulu, ni wiki sasa. Kila ninavyokutuma uniletee majibu. Ndio mkuu, natambua wiki imepita sasa toka ulivyonituma kazi yako. Lakini nakuomba unisamehe sana mkuu. Sio kusudio langu kucheleweshea hivi. Sitaki huo msamaha. Mkuu, kazi ile ni nzito sana ulionipa na ndio maana nachelewa kukuletea majibu. Nakuomba unisamehe mkuu. Kazi gani ngumu? Hata hivyo, kaburi lile mkuu haliingiliki hata kidogo. Kadiri ninavyojaribu nashindwa mkuu. Nataka majibu sasa hivi, leo hii. Nataka majibu. Sawa mkuu, sawa. Nimekuelewa. Potea! Nuru! Mama mkuu, nilikwambia mkuu. Niliabu yangu. Zuangila, Zambu yangu. Tuangila, Nuru. Kuisha kabisa. Kuisha, ujanja wote mkuani. Hii ndio kiboko yako. Zawadi ya nini? Hii ni zawadi ya kifo. Zambu yangu. Tuangila, Zambu yangu. Tuangila. Na bado. Hiyo sio ndoto. Tulikuwa wote kule mtoni. Tunakucheza chezea, tunakugeuza geuza. Yaani hilo mbona dogo? Ahadi yangu iko pale pale ya kucheza mimi na wewe Kombolela makaburini huko. Jiandae bibi. Umefuata nini nyumbani kwangu? Danuru, sijaje hapa kwako kumshari. Nimekuja kwa amani kabisa. Nahitaji tuelewane. Umekuja kwa amani? Ndio. Yaani wewe nakujua ni mwanga mkubwa. Umefuata nini nyumbani kwangu? Usiokao umeletea uchawi wako hapa. Sikatai. Sema mimi mwanga. Inawezekana nikawa mchawi kweli. Sa Danuru, kilichonileta hapa kwako. Hivi ni kwa nini unapenda kunifuatilia? Nakufuatilia mimi? Wao huoni kama unanifuatilia? Au unajishuku na uchawi wako? Ni kwa nini unapenda kuniambia mimi ni zawadi ya kifo? Kwa basi umeamua unifuate mpaka hapa kwa sababu huwezi kusema umetoka nyumbani kwako uje hapa moja kwa moja uje uniulize kitu kama hicho. Ndio maana nakwambia wewe mwanga wewe. Haiwezekani kitu kama hicho uje tu uanze kuniuliza zawadi ya kifo, zawadi ya kifo. Danuru, nimekwambia nimekuja hapa kwa amani, sijaja kiushari. Naomba tuelewane. Nahitaji kujua kwa nini unapenda kuniambia mimi ni zawadi ya kifo. Unakuwa una maana gani? Kwa kuwa umetaka kujua, ngoja tu nikwambie ili ukae ukijua. Ilikuwa miezi mitatu iliyopita. Sasa kama tulivyoongea zija. Huyu ndo mdogo wangu. Nadhani niwaache ili muweze kuongea yenu zaidi. Mdogo wangu. Sawa. Usiogope sana. Mdogo wangu. Changamka basi.
Sawa dada. Niangushe. Sawa. Mimi nasema kwamba nimekubali kukupenda. Kwa sababu pia huu ni muda sahihi ambao mimi nilikuwa nawaza kuwa na mwanangu. Na hisi mwanamke mwingine atakuwa ndio wewe. Nimekubali kukupenda. Mimi niseme nashukuru sana kwa kunikubalia ombi langu. Na hisi moyo wangu utakuwa na amani. Usijali kuhusu hilo. Kitu ambacho nakifurahia pia umekuja muda sahihi sana. Kuna mama mmoja mtu mzima mzima hivi. Alikuwa analeta na mitaka. Sasa mimi nitakaji yeye. Chukwenda kupendeka sana wewe. Kwanza atibu yoyote kuhusu kuondoka. Utaniambia. Basi sawa, haina shida. Huyu ni mwanamke mwenyewe huyu ambaye anitakaje. Ila mimi simtaji. Nichangamke. Kwa maana nakwambia taratibu za kuondoka zikiwa tayari, basi niambie tuondoke. Sawa, shida. Basi mimi ngoja niwahi nyumbani na dada. Poa. Haya, bye. Haya, poa. Hivyo ndio ilivyokuwa. Na wewe ndio lazima uje kuwa zawadi ya kifo. Unajidanganya. Ukumbuke kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu. Sawa Danuru? Kwa huniwezi kwa uchawi. Ndio unapojidanganya. Mungu ndio mchawi wa wachawi. Ukumbuke hiyo, usijidanganye kabisa. Yaani wewe uchawi wako hautakusaidia chochote, zaidi zaidi unakupotezea muda. Usijidanganye kabisa na wewe uchawi wako. Basi, endelea kuamini hivyo hivyo. Lakini nimesha kuambia, wewe ni lazima uje kuwa zawadi ya kifo. Sikiza nikuambie. Neno la Mungu linasema hivi. Hakuna uchawi wala uganga katika nyumba ya Yakobo. Hivyo basi, hakuna kifo wala zawadi ya kifo katika nyumba yangu. Utakufa wewe pamoja na watoto wako. Basi sasa nenda bwana. Naenda. Kwa ndoto ulio ni hadisia ndugu yangu. Wewe ni mpu unayetembea. Yaani unanuka kama ngonda. Uko nginja nginja. Si unanielewa? Mganga, ndio maana nimekuja kwako, nahitaji unisaidie. Maana nimeomba Mungu sana, maana nasali lakini nimeshindikana. Nikaona nije huku kwako nisaidie mganga. Yaani upo kwenye balaa zito. Yaani mpaka dakika hii ninavyokuambia, upo katika vita kubwa kati yako wewe na wachawi. Na wapo katika hatua za mwisho mwisho, ndugu yangu, wewe wakumalize nginja. Yayu. Ganga, mimi naomba unisaidie. Yaani mimi naomba unisaidie. Nimechanganyikiwa hapa nilipo. Ah, kukusaidia yangu endapo tutaelewana. Mawako yetu yazingatiwe. Nisikilize vizuri. Wewe mpaka dakika hii mwenzangu amekutupia jini nini? Jini maiti. Hapo umetupiwa jini maiti muda wote linakubwaga chini wewe wajuzi. Mganga, mimi nimekuelewa. Nahitaji tu msaada kutoka kwako. Sawa. Hapa mimi ninachokihitaji, tupige bonge moja la kafara. Na katika hilo kafara, ndugu yangu, mimi ninahitaji damu ya mbuzi. Mbuzi? Mimi sina mganga. Mimi hala kununua mbuzi mganga sina hapo unavyoniona. Kuna siku hizi 7 za kufanya hiyo kafara ya damu ya mbuzi. Ikipita hapo, ndugu yangu, mimi sitaki lawama. Si unanielewa? Sasa mimi na kununua mbuzi kwa kweli sina. Na je, zikipita hizo siku 7 itakuwaaje? Watakuta hilo jina wanaokuta mtaani sasa hivi. Zawadi ya kifo. Wewe utakaokuta Zuchu. Uimbe hani! Eh. Ai! Kwa mkaa jaba. Nizime da. Sasa mganga, mimi naomba niende nikatafute hiyo hela ili uweze kunisaidia. Safari isambe. Sasa wanga nao wanaenda kuhangaikia watu wasiokuwa na maisha. Mimi kila siku hapa ngoja kumaliza maneno, kumbe watu hawana hela.
Tulikukanya kiurafiki sana. Sasa utabaki kuishi maisha uliyoota ndotoni. Sikiza niambie. Hii vita kwangu nitashinda. Kwa jina la Yesu Kristo, msinitishe na uchawi wenu. Sasa unajidanganya. Huku Yesu, huku mganga. Sasa sikilizia, utapata jibu la huyo mganga wako wa mchongo. Nuru, nimechukia sana. Tena nimechukia vibaya mno. Sasa ninakutuma uende huko kwa mganga wake alikokwenda huko. Sawa, mko nimekuelewa, nitafanya hivyo. Kamalize kabisa kabisa. Sawa. Tamue. Sawa mko, haina shida. Usilie kinyago cha mpapule, nyamaza nisikusaule. Na basi sinsaule, nguo zinasaulika. Nzibe upatu mimi. Kinyago cha mpapule, natapa tapa kwenda mbio sikupata. Tachupa chupa upata kesha pata. Sikupipole na kuangulia kicheko. Kwa choyo chako ndo hayo ya kakupi, hayo ya kakupi. Bibi, mwana gafla gafla. Mganga, nakuonya tena nakuonya. Acha kabisa kumsaidia Nice. Hujui kitu gani amenikosea yule dada. Kuja na vishindo utafili kimondo, mimi nikajua dunia imeanguka kumbe wewe. Na miguu yako mieusi nginjanginja alafu ndo wewe mnanilia uliko kwenye eda. Kizuka, miguu mieusi vipi kujidaliza namna hiyo? Uone joto. Uje kwa password ndugu yangu. Mimi sikuogopi. Wewe hapo ulipo na kuona mwepesi kama kipepeo. Unishuhurishi kwa wote. Kwa mimi umepesi? Ndio. Ngoja nianze na wewe. Umemaliza? Sasa ngoja nikukomeshe. Ovyo. Unatapa tapa kwenda mbio sikupa. Ovyo. Ovyo. Mje kwa password siku nyingine. Msione watu wamekaa hapa kila ni laini wanaimba taarabu. Mkajua na wenyewe laini. Tuna mambo mazito. Unatapa tapa kwenda mbio sikupata.